wangelala hapo tena, sijui kama ni siku mbili tatu. Ikanilazimu nikae, na nilikaa mpaka saa 2 ya usiku. Nikamalisha wasaidi wakaenda nyumbani. Mimi nasema nini? Shida kama hizo ndio tunataka kumaliza. Na ndio sababu tuko na mpango ya kujenga courts kwa kila sub-county. Bwana Governor, you have talked about several sub-county here. Tupatie plot. At least have an acre. Mimi najua shamba ni shida Kisii, but at least have an acre. Angalia mbele. Angalia mbele ili tupatie nafasi ya kujenga koti ambayo itakuja kusaidia wananchi. Hapa kwa hii sub-county nataka kuwashukuru watu ya upande huu. Mmetupatia ile hall, community hall. Tutarekebisha hivi kidogo ili ndio tuweze kuitumia kama koti. Lakini mipango ambao tutakuwa nayo ni kupata plot. Hapa nika tujenge ofisi. Mkitupatia hapa nika mzuri tutajenga ofisi kama hii. Pengine hata mzuri kuliko hii. Mimi sisemi hii mbaya hii. But you know we look forward and we want to expand the services to wananchi. Wala ambao mumeona kwa television ile koti tunajenga kama sira ambao nimefungua Isiolo na Nyuki na pahali ingine kwa tauni kubwa tunajenga 5-6 stories of the court building. Kwa hivyo tunataka kuuliza ya kwamba mtupatie na mini plot tuje kujenga tusaidie wananchi pahali wako. South Mugirango hapa hii court itahudumia watu. Unajua sisi hatufuati ile administrative boundaries. Watu wakishikwa hapa kama police station ya Narok Iko, ya upande wa Narok Iko karibu, watawasiliana na kimu hapa na court users, bwana commissioner. Court users, unajua nyinyi sasa ndio mnapanga. Ukiona iko police station hapa upande ya Narok, lakini iko karibu na hapa, watu wanaletwa hapa kutoka upande ya Migori. Ile police station iko karibu, watu wataletwa hapa, na of course ya hapa tusaidiane, na hii koti itahudumia watu wengi na watakuja hapa. Wengine walisungumzia ya kwamba koti itakuja imekuja hapa, kwa hivyo hata biashara ya hapa itaenda juu. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Tukija hapa kasi kia nyingi hapa, nitaleta hakimu wawili watatu, na ujui ya kesho hata jaji mkuu anaweza tuma high court judge hapa. Kama iko nafasi ndio, na kasi itaendelea kufanyika wakati mnahudumiwa hapa karibu. Nataka kusungumzia kitu kimoja tu, hali ya makesi. Tuko na makesi ya urithi, succession. Mimi najua shamba ni kidogo upande ya Kisii. Kwangu nyumbani mimi kuna kama sijui kama ni eka 2 au ni ngapi. Na wakati msasi amekufa, shida inakuja. Lakini kuja kotini mpigane miaka 2, 3, 4, 10 haitasaidia. Haitasaidia. Kitu tunataka ni kwamba msungumuze nyumbani. Kamishna mtusaidie na chiefs na watu wengine. Wakati kesi iko kama hiyo, unajua kesi ya urithi ni mambo mawili tu nataka kujua. Mzaa alikuwa na watu gani? Alikuwa na nyumba 1 au nyumba 2, na amewacha watoto wangapi? Hiyo ndio jambo la kwanza. La pili, aliwacha mali gani nyuma? Ni shamba, ni nyumba, ni nini? Mkimaliza hiyo, sasa ni kugawa hiyo kwa watoto wake. Hiyo ni kesi itawashinda. mzungumze hivyo. Wakati wanakuja kotini, tunafanya kesi, mmoja ndiye analeta, amekuja na wakili. Akitoka hapo, hao watu wanaenda nyumbani kama enemies wale ya mwisho. Lakini mkielewana mkuje kotini, mkiwa mmeelewana nyinyi wenyewe. Sisi tunaandika tu sababu tunajua ya kwamba mnahitaji court order ndiye wasaidie hata kufanya mambo ya transfer kwa land. Tutaandika ya kwamba hao watoto wa huyu mzee wamekubaliana wagawe shamba hii namna hii namna hii, waende ndio waende jimani na wasije wakawa na shida kubwa. Mtusaidie kwa kufanya hiyo makezi nyumbani ndio tuendelee. Bwana Gavana umeitisha municipal court. Give us premises. You promised you will give. Mulwa. The governor wants magistrates to deal with the matters. They are the CRJ. I mean, find out. In fact, that holds those cases there instead of bringing them to court. It is actually our work we are doing, but we are doing it from there and a little more efficiently. Tumusaidie kiwezekana. Nyanturago mimi najua mmelikuwa mmeitisha. Tunaangalia hiyo. Wakati tuko na hakimu wa kutosha tutawaangalia tuwapatie. Hivi karibuni niligazeti court zingine kama 14 hivi. Ile moja niligazeti ni ya Manga. Wale wametoka upande ule mnajua. Manga ndio court ilianzia. Na hiyo tumegazeti na itaendelea. Na ingine tumegazeti ni Manga iko mbili. Yote iko Manga lakini tunaita Burabu. Ile Manga ya settlement scheme. Na hapa pia tunaweka koti huko ndio watu wasaidike wasije wakasafiri mbali. Kwa hivyo na furaha sana kuwaletea hii koti hapa. Nataka wakati huu ni muite yule hakimu ambaye atakuja hapa asimamie kazi.